Mm. Shalom, shalom. Glory to God, glory to God. Bwana Yesu asifiwe, my viewers, popote ulipo, nikukaribishe katika ibada yetu ya mafundisho katika channel ya God's Glory. Na namshukuru Mungu kabisa kwa ajili ya hii neema, kwa ajili ya kuniaminia wakili huu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kuniweka kuwa mtumishi wake, kwa kunifanya niwe bora na kwa kuniheshimisha kwa namna hii. Mungu ni wa pekee, namtukuza yeye na ninamshukuru yeye siku zote katika maisha yangu. Na asante Bwana Yesu. So nikushukuru wewe pia kwamba wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu wa nguvu ambao umejitoa kwa ajili ya kuwa part wa channel hii ya God's Glory. Nikukaribishe kabisa katika ibada hii. So ningependa pia tushukuru Mungu ili tuanze ibada ama mafundisho yetu leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, na kushukuru na kutukuza. Asante kwa neema na fadhili, asante kwa ukombozi, asante kwa uzima wa milele, asante kwa ajili ya kipindi hiki Baba, katika hii channel ya God's Glory. Uwepo wako uko pamoja na sisi. Asante maana umekusudia pia, katika jina la Yesu. Ninakuinua, ninakutukuza kwa ajili ya pendo lako la ajabu. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu Baba, macho ya mioyo yetu yanatiwa nuru. Tunapata kufunuliwa neno la Mungu katika uasi. Tunapata kumjua Mungu katika clarity, katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai nimeomba na kupokea. Amen. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena darasani, karibu tena katika channel ya God's Glory. Naanzia wapi leo? Tuko na mfululizo wetu katika hii channel ambao mfululizo tukimalizia tunaita kwamba ufahamu kuhusu ukombozi. Ufahamu kuhusu ukombozi. Sasa leo nafikiria leo ni part 6 ama ni sehemu ya 6. So tumekuwa na sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4 na ya 5. So kama hujasikiliza masomo, wewe ni wa kwanza ku view channel hii, ningekusihi kwamba ukaweze kurudi nyuma kabisa uweze kuona chapter 1, sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, ujifunze kuanzia kule, maana msingi wa kila ambacho tunajifunza uko pale kuanzia sehemu ya kwanza. Na ni hekima ya kawaida kabisa kwamba hata unapotaka kusoma kitabu chochote kile, wewe sianzia kitabu katikati ama mwisho wa kitabu upate kuelewa. So ni vizuri unaanza na mwanzo wa kitabu ili upate kujua nini ambacho kiko ndani na kitabu hiki kinahusu nini. So leo katika somo letu ama katika mfululizo wetu leo, ni kukaribisha kwanza. Ni vizuri kuwa na notebook mahali pa kuandika kitabu ama kitabu na biro pen, na pia kuwa na Biblia, na pia kuwa na akili, kwa sababu akili ni nzuri katika uchambuzi wa neno la Mungu, kuochi mambo na kuweza kuleta mambo kuwa katika ukweli wenyewe. So leo nataka tuongelee kuhusu tulichopokea katika ukombozi. Tumekuwa tukiongelea ufahamu kuhusu ukombozi. Leo tunaenda kuangalia tulichopokea katika ukombozi. Tumepokea nini? Maana nimeeleza vizuri ukombozi tulio nao katika Kristo, na tumekuwa tukiflow na kitabu cha Wakolosai 1:13 na 14. Nafikia ni hicho. Wakolosai 1:13-14, na tumeongelea kuhusu ukombozi almost kwa sehemu ngapi? Sehemu 5. So kama unaendelea pamoja na mimi, nafikiria uko mahali pazuri na utasaidika mno. So leo nataka tuangalie mambo machache pia kwamba tulipokea nini katika ukombozi. Leo ndio tunajifunza leo. Katika somo hili tunajifunza leo tulipokea nini katika ukombozi. Waefeso 1:7. Waefeso 1:7. Nataka uwe mwaminifu katika kujifunza, uwe mwaminifu katika kusikiliza pia. So Waefeso 1:7 inasema, katika yeye huyo,
Yeye huyo ukisoma Biblia kwenye muktadha ama in context, utakuta katika yeye huyo anazungumzia Kristo Yesu ama Yesu Kristo. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. So kumbuka tumekuwa tumeflow na ufahamu kuhusu ukombozi, na tukawa kwenye Wakolosai 1:13-14. Leo ni Waefeso 1:7 na bado naongelea ukombozi. So inasema kwamba kwa yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi. Wapendwa, Biblia inasema kwamba tunao. Angalia hizi tenses ni za muhimu. Tunao, hajasema kwamba tutapokea baada ya kufa. Maana kuna wale wanaamini kwamba kupokea ukombozi ni baada ya kuwa amekufa, ni kwamba ni baada ya kuwa ametoka mwilini. No, Biblia inasema hivi tulivyo humu duniani, anasema kwamba tunao. So tunao ni kitu ulicho nacho. By the way, mtu akikwambia kwamba unao kitu fulani, una kitu fulani, so inamaanisha unacho tayari. So tunao ukombozi wetu, na unaitwa ukombozi wetu. Sikiza, ukombozi anasema masamaha ya dhambi, masamaha ya dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. Hebu tuangalie Wakolosai 1 yenye tumekuwa tukiflow nayo. Wakolosai 1:13-14 inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ambaye katika yeye tuna ukombozi. Sinaona tuna ukombozi. So tumesoma Waefeso 1:7, Wakolosai 1:13-14, anasema kitu hicho. Tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. So ukombozi huu ni msamaha wa dhambi. Tukija kwa Waefeso anatumia neno masamaha ya dhambi. Glory to God. So tuangalie kitu hapa, tujifunze kitu hapa. So anasema masamaha ya dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. So tumepokea ukombozi ambao ndio masamaha ya dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. Hajasema sawa sawa na ukiri wako, hajasema sawa sawa na vile unavyolia, vile unavyonyenyekea. No, pay attention to the details. Amesema sawa sawa na wingi wa neema yake. Neema ya Mungu ijaanza na Agano Jipya. Neema ya Mungu imeanza kutoka kitabu cha Mwanzo. Neema ya Mungu ilionekana kule. Neema ya Mungu ni kila ambacho tunapokea pasipo kustahili. Neema ya Mungu ni kila ambacho tunacho kwa kuwa hatukustahili, lakini tumestahilishwa. Mungu ameonyesha neema yake kwa Adamu na Hawa. Mungu ameonyesha neema yake kwa Kaini aliyemuua ndugu yake. Tunaona neema. Huwezi jifunza neema kwenye Agano Jipya wakati uelewi neema ya Mungu kwenye vitabu vya Agano la Kale. Msingi wa vitabu vya Agano Jipya ni Agano la Kale. Usuri, background ya vitabu vya Agano Jipya ni Agano la Kale ama vitabu vya Agano la Kale. Tangu Musa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka 24 kwamba Yesu alipokutana na wanafunzi akawa anafundisha. Biblia inasema kwamba akaanza tangu Musa. So kitabu cha Mwanzo unastahili kuelewa kitabu cha Mwanzo. Hapo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mbingu na nchi alikuwa anaongelea nini? Wengi unajua siku hizi mambo ni ajabu sana. Wewe unasoma Biblia, unaenda kwa Biblia, unasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Halafu unasema mbingu tunayo nchi ambayo tumekanyaka, Mungu ameiumba juu mbingu ile Mungu ameiumba. Sasa baraka zako zitakuja. Sasa sijui nini na nini na nini. Unaanza kuhubiri baraka za mwilini, vitu vinavyoharibika, wakati ambapo kitabu cha Mwanzo 1:1 hasungumzii hata baraka za mwilini. Anatumia vitu vinavyoonekana, anatumia nchi na mbingu, vitu vinavyoonekana kuongelea mpango wa Mungu. Musa anatumia nchi na mbingu kuongelea mpango wa Mungu, kuongelea kusudi la Mungu. Mbingu na nchi akimaanisha kwamba mbingu na nchi Mungu ameumba ni vitu viko pamoja.
Leo hii dunia iko mbinguni, si huko juu. Mbinguni ni hapa hapa duniani, lakini ni nchi isiyoonekana. Ni dunia isiyoonekana. Ziko pamoja, huwezi kusitenganisha, lakini unaweza katika maelezo unaweza ukazitenganisha kwa kupitia kuelezea. Maana kuna utofauti. Nchi ambayo tuko nayo leo hii tunayoiona kwa damu na nyama ni nchi inayoharibika, ni nchi ya vitu vya kushikika. Lakini nchi ya rohoni ni mahali ambapo hatuwezi tukaona katika ulimwengu ama ku access katika kuona katika ulimwengu, hatuwezi kuona katika maji ya damu na nyama. Inaitwa mbinguni. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So mwamini lazima ajue kuwa amepokea msamaha wa dhambi mara tu alipoamini. Hicho ndio kitu cha kwanza mwamini anapoamini Injili. Biblia inaita kwamba watoto wangu wadogo wajue nini? Kwamba mumesamehewa dhambi zenu. Glory to God. So mtu anapokuwa ameamini Injili, kitu cha kwanza lazima ajue kwamba amesamehewa dhambi zake. Yes. Maana kuna watu wengi mpaka hata na wahubiri leo hawajui kama wamesamehewa dhambi. Hata kama hujui kama umesamehewa dhambi, unahubiria watu wasamehewa aje, wewe mwenyewe hata hujui kama umesamehewa. Wewe mwenyewe uko kwenye safari ya kwenda mbinguni, uko kwenye mbio za kwenda mbinguni, wakati ambapo watu tunaamini kwamba Biblia inatufundisha kwamba aliyeamini Injili ameketishwa pamoja na Kristo Yesu huko mbinguni, ama hapo penye mbingu iko katika Kristo Yesu. Maana mbingu yetu ni katika Kristo Yesu. Hapo ndio mali salama. Unaongoza watu wakati ambapo hata wewe mwenyewe hujui njia unayoiende. Hayo kusema uko safari ya kwenda mbinguni unajitahidi, mimi sijitahidi. Kwenye unajitahidi nini? Sasa ukisema uko kwenye safari ya kwenda mbinguni, nikikuuliza swali zai, unaweza jua umefika wapi? Kwenye safari hiyo yako ya kwenda mbinguni umefika wapi? Panaitwaje penye umefika? Maana kwenye safari yoyote na kikomo, na kwenye safari yoyote kuna mahali unafika pana signposts. Hii yako umefika wapi sasa? Unaweza kutuelezea penye umefika? So turudi kwenye drawing board tuweze kujifunza vizuri neno la Mungu. Glory to God. So anasema katika yeye huyo, katika damu yake, ni kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo si kimiminika pia. Damu ya Yesu Kristo ni uhai wa Yesu. Ni uhai wa Mungu, ni uhai wake ndani yetu. Ni roho wake ndani yetu, ni maisha yake ndani yetu. Damu ya Yesu iliyomwagika kule Kalvari, ile akimiminika iko pato iko. Na Yesu hajatoa damu mara moja, alitahiriwa, damu ilitoka. Alipigwa mishereti, damu ilitoka hata kabla hajafika msalabani. Na akatungwa mkuki pia, damu ikatoka. Kwa sababu tambukani ni damu ipi ilituokoa kwa hizo damu zote. So wakati mwingine turudi bila sema kwamba uhai wa mnyama, ukisoma kwenye Leviticus, Walawi, mambo ya Walawi, sema kwamba damu ni uhai wa mnyama uko kwenye damu. So inaonyesha kwamba damu ina symbolize uhai wa mnyama. Na tukija kwa Yesu Kristo, manake damu ya Yesu ina symbolize uhai wake, roho wake, maisha yake ndani yetu sisi wala ambao tumeamini Injili. Glory to God. So damu ya Yesu ya kunyunyiza pia. Ananyunyiza, sio ananyunyiza vitu gani? Hujasoma Biblia, waliokuwa wanatumia damu hata kwenye Agano la Kale walikuwa makuhani peke yao. Hao ndio walipewa ruhusa ya kutumia damu. Si watu wengine hawakuruhusiwa. Na Yesu Kristo amefanyika kuwa kuhani mkuu. Maana alikuwa ni kuhani mkuu peke yake ameruhusiwa kutumia damu. Si tu makuhani pia. Kuhani mkuu. Sawa, ni kuhani mkuu wapi? Leo mna washirika wanaambiwa jitakaseni kwa damu ya Yesu. Wewe unaweza jitakasa. Wewe unaweza jitakasa mbele za Mungu, na maanisha Mungu hajui kutakasa ndio unajitakasa. Glory to God. Wakati mwingine tunachekesha sana. Mungu mwenyewe anajua kazi ya kufanya. Hebu naweza nikuuliza swali. Umeshajiuliza swali kwamba wewe ni nyumba ya Mungu? Wewe ni hekalu la Mungu. Mungu anakaa ndani yako. Amefanya makao ndani yako. So kama unajua kabisa Kristo anakaa ndani yako na wewe ndio makao ya Mungu, maskani ya Mungu. Sasa nina swali kwako.
Wewe nyumba yako yenye unaishi leo hii, hiyo nyumba inaweza kajiosha, wakati imechafuka inaweza kajiosha, inaweza kujisafisha, inaweza ikajirekebisha mahali kumeharibika. Sasa kama nyumba haina uwezo wa kujiosha wala kujitakasa wala kujirekebisha, wewe ni nyumba ya Mungu, sasa unajirekebisha, sijui unajifanya. Wakati mwingine we are so funny. Neno la Mungu limetosha kukuosha wewe. Amini katika kazi ambayo Kristo alifanya, kufa, kusikwa na kufuka kwake pamoja na kuketishwa baada. So mambo ya Mungu si mangumu vile ambavyo wengi wanaona kwamba wokovu ni mgumu. Wokovu unakuwa mgumu kwa sababu unajitahidi, unatafuta wokovu kwa matendo yako maofu. Biblia iko very clear na iko very loud, inasema kwamba hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa matendo yake ya sheria, matendo ya mwili. Mtu yote anayejaribu kujihesabia haki mbele za Mungu kupitia matendo yake, Biblia inaita kwamba haya ni matendo mafu. Wewe ni mfu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujifunze Biblia vizuri na tukubali Biblia iturekebishe. Sio sisi turekebishe Biblia. Kubali neno la Mungu libadilishe mtazamo ndani yako, si wewe upatilishe mtazamo wa neno la Mungu. Watu tu kunyenyekea na kujifunza Biblia ndio imekuwa ni shida. Unaona mtu kwa sababu ni mchanga wa ni mchanga kiumri, ni mtu maybe atakaa kwa wokovu, lakini mtu anafundisha vizuri, anafundisha ameenda tip katika neno la Mungu. Wewe simsikiliza tu kwa sababu unaona umekomaa, sio umekaa miaka mingi kwa wokovu na ujui kitu. Nothing, ujui kitu kabisa. Kaa chini ujifunze Biblia. Kama umepata mahali injili inafunuliwa vizuri, kaa pale jifunze. Fuatilia hiyo station, fuatilia huyo mhubiri. Muulize maswali ya kusaidie, utoke kwenye kisa. Mungu anatumia watu kutoa watu wengine kwenye kisa. Huwezi jitoa kwenye kisa wewe. Siku zote naambia watu jitakaseni, watajitakasa watoe wapi damu? Wanadamu yao kujitakasa nayo. Hujasoma hata Musa anapoenda kumtoa mwanawe, Mungu mwenyewe anajitwalia hapa, anajitwalia sadaka ya kutoa pale. Ambayo Musa hakuna kazi alifanya. Kazi ya Musa ni kukubaliana kile Mungu achukua mwana kondoo. Sasa scenario ama story ya Musa pale mlima Moria ni story ilikuwa inaongelea kutolewa kwa Mungu, kutoa mwanawe kama Mungu kutoa mwanawe, kwamba yeye ndiye atakayetoa mwanawe kwa ulimwengu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So mwamini lazima ajue kuwa amepokea msamaha wa dhambi mara tu alipoamini. Mtu yote ambaye ameamini katika Kristo Yesu, na si tu kuamini, wengine wanaamini miujiza. Wanaamini njoo utapona, njoo utapata kazi. Hiyo sio injili. Kwanza kuleta kushawishi watu kuja kwa sababu ya vitu viharibikavyo, wewe bado uko na kazi na kibarua cha kufanya. Watu wamejaa kanisani kwa sababu uliwaambia njoo mtapona, njoo mtamiujiza na kuwatabiria. Is that a gospel? Swali langu moja kwako pia. Yesu akija leo kwenye mkutano wako wakati unahubiri, utaendelea kuhubiri hicho unachokihubiri? Usinijibu. Tafakari hayo. So kwa toleo moja kama mwandishi anasema hivi, mwamini lazima ajue kuwa amepokea msamaha wa dhambi mara moja tu alipoamini. Na ni kwa toleo moja, kama vile mwandishi wa Waebrania anavyoandika katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 14. Anasema kuwa kwa maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Hebrews chapter 10 verse 14. Kwa maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. So kwa toleo moja kuonyesha kwamba Yesu ametolewa once and for all. Afi tena ili aje akusamee dhambi za kesho. Afi tena ili akusamee dhambi zako leo. Amini kazi aliyoifanya msalabani, kwamba kwenye msalaba amekufa kwa ajili ya dhambi zako. So manake amefanywa mwenye dhambi kwa ajili yako. So amechukua dhambi zako msalabani, akafa kwa sababu ya dhambi zako. Leo akasikwa, siku ya tatu akafufuka, ili sasa wewe usiwe mwenye dhambi, wewe uhesabiwe haki. Kuamini hilo inakuwa ni shida.
Glory to God. Stay tuned. Kaa pale pale. Utajifunza. Tuna safari bado. Hatuna mbio. Sasa sikia. Kwa maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele wanaotakazwa. So damu ya Yesu ilienda damu ya Yesu Kristo imeshughulikia, damu ya Yesu imeshughulikia wakati uliopita, uliopo na utakao kuja. Ilitakasa. Damu ya Yesu ilishughulikia, maana ilishughulikia wakati chukulia wakati Yesu hajakufa, anapokufa, kusikwa na kufufuka, manake amedeal na dhambi nyuma yake, kabla, wakati uliokuwepo na wakati unaokuja. Hivyo ndivyo inavyoelezewa: wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Hiyo ndiyo kazi ya damu ya Yesu. Ni kazi ya damu ya Yesu. So hata tunawahubiria leo Injili, wanaamini kwa kile ambacho tayari Kristo amekwisha kifanya. Hawaamini kwa kile Kristo anakuja kukifanya. Glory to God. So tunawahubiria kwamba waamini kwamba miaka 2000 na kitu Yesu alichukua dhambi ya ulimwengu wote, akafa, na kwa kufuka kwake waaminio wote wamehesabiwa haki. Imeeleweka? Amen. Wow. So hivyo basi muamini amepokea msamaha wa dhambi wa milele. Muamini amepokea msamaha wa dhambi wa milele kwa sababu ya kile Kristo alifanya. Tukio la Kristo ni tukio la milele. Tukio la Kristo ni tukio lisilopatilika wala kupatilishwa. Amen. Glory to God. So katika masikio ya dini unaweza ukadhani ni kuwapa watu leseni. Maana ukiambia watu wameokolewa milele, kwenye masikio watu ambao hawana ufahamu, masikio ya watu wa kidini, wanaweza wakaona kwamba unawapa watu leseni ya kutenda dhambi. La hasha. Hatuwapi watu leseni ya kutenda dhambi. Hatuwezi kuupatili ukweli wa neno la Mungu kwa sababu ya hofu zetu sisi. Hatuwezi tukapatili neno ama kweli ya neno la Mungu. Neno la Mungu linapaki hivyo. Na tunasema huo ukweli, ukubali, ukatae kukubali, ukweli utapaki ukweli. Ukweli ndio unahitaji kupatilisha sisi, sio sisi kupatilisha kweli ya neno la Mungu. Glory to God. Amen. So, muamini amesamehewa milele. Muamini amesamehewa milele. Ametakaswa milele. Ametakaswa milele. Na ni asiye na hatia mbele za Baba. Kwako kwa wanadamu na fulani ana hatia, lakini inasumzia mbele za Baba, si mbele zako wewe. Wewe unaweza kuhukumu na kuchaji vile unapenda kuhukumu. Lakini nasumzia mbele za Baba yake. Muamini mbele za Baba yake amesamehewa milele, ametakaswa milele, na ni asiye na hatia mbele za Baba yake. Kusamehewa si kwa sababu tumeomba msamaha, si kwa sababu tumelialia. Ni kwa sababu msamaha wa Mungu hauombwi. Msamaha wa Mungu unahubiriwa. Unajua leo hii ndio watu tu tumekuwa acha nikwambia kitu. Baada ya kanisa la kwanza, hapa katikati mambo iliharibika. Watu walikuja wakaingiza ufahamu ambao Paul amekuwa akionya kwamba watu watatokea ndani yenu. Wakaingiza ufahamu ambao si neno la Mungu ndani ya neno la Mungu. Leo hii utasikia mtu anakuhubiria kuhusu miujiza ama hata hajakuhubiria Injili, lakini anakuuliza tu ungependa kumwamini Yesu Kristo.
Unasema yes. Haya, rudia nyuma yangu. Lakini swali ni, hivyo ndivyo Biblia inavyofundisha? Je, hicho unachokifanya, hivyo ndivyo Biblia inafundisha? Maana hata ukiruka kwenye kitabu cha Warumi, hatukimkiri Yesu kwa kinywa na kuamini moyoni siki bala. Ukiamini Yesu siki watu utaokoka. Haikumaanisha uende kwa watu na kuwakirisha, kuambia kiri maneno yangu. Wewe unasoma kitabu kwenye muktadha. Ukisoma kwenye muktadha Musa, mwandishi amenukuu fundisho la Musa. Mwandishi anaongelea kuhusu injili na ubiriwa kwanza. Ndio kwenye hiyo kitabu cha Warumi, Warumi 10. Hiyo kitabu anasema kwamba watu wataokokaje kama hawajahubiriwa injili. Na watahubiriwaje mhubiri asipotumwa? Mambo kama yale. So inaonyesha kwamba injili isipohubiriwa watu hawaokoki. Na kama ni kukirisha tu watu, basi kwa nini tunahubiri injili? Kwa nini Yesu anasema kwamba nendeni mkahubiri injili kote kote duniani? Ni sawa na vile ambavyo watu leo wanabatilisha vinywaji kuwa damu ya Yesu. Mimi ninaomba kwamba kama hiyo juice huwa inasaidia watu, si tuenda kwenye supermarket tutakase juice ziko kwa supermarket zote siwe damu ya Yesu na watu wakunywe watakasike. Kama maji tunaweka watu ndani kwamba wapatiswe wamesamehewa na kadhalika, si tuende mto mkubwa kabisa ambao tunaweza tukautakasa na watu waende kuokelea watakaswe dhambi zao. Kwa nini tunafanya vitu ambavyo tulikuta watu wameharibu injili alafu tunaingia tu ndani? Mafundisho yameingia mapotofu ulimwenguni leo. Mtu lazima ahubiriwe injili, na kuna mtu anapohubiriwa injili hafai kulazimishwa kuamini. Hufai kumshawishi ili aamini injili. Injili na ushawishi wake. Bila sema injili ni power, ni nguvu ya Mungu inaokoa. Maanake ndani ya injili na ushawishi. Wakati unahubiri injili ni roho ya Mungu unaachilia kwa watu. Roho ya Mungu anajua kujitetea, kwa hiyo unamtetea wewe. Roho ya Mungu anajua kujitetea mwenyewe, atashawishi mtu mpaka mtu aamini injili. So mtu anaweza hubiriwa leo asiamini, kesho asiamini. Kama anakuja kwenye kanisa lako amalize mwezi, hata kama atamaliza mwaka mzima, hataamini. Kitu ambacho Biblia inasisitiza kwamba mtu anafaa awe na ufahamu. Uconvert umhubirie mpaka ufahamu wake upate kuelewa ni nini unachokisema, ajue huyo Mungu ni nani unayeongelea, aelewe. Baada ya kuelewa sasa amini, na kuamini kwake hatasaliwa mara ya pili, na huo ndio wokovu, na huo ndio ukombozi, na huo ndio msamaha wa dhambi. Amen, glory to God. So tumesema kwamba muamini amesamehewa na hana hatia mbele za Baba. Hii sio leseni ya kutenda dhambi, bali ni uhuru ambao muamini anapaswa kuwa nao, utakao mchenga kujua dhambi haina nguvu ndani yake. Watu wengi wanajua kwamba dhambi ina nguvu dhidi yao. Yaani hata baada ya kuwa Yesu amekaa ndani yako, dhambi bado ina nguvu. Sasa mimi nashangaa dhambi ambayo inakuja inamtoa Yesu Kristo ndani yako, alafu inatawala kwenye makao ya Mungu. Wewe unaweza kuja kutolewa kwa nyumba yako hivi. Yesu pekee ndiye aliyeshinda mauti, ndiye ana uwezo wa kuchomoa shetani ndani ya watu na yeye kumiliki mahala pale. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. So dhambi haina nguvu. Huu ni uhuru wa kumwonyesha muamini kwamba dhambi, tumeifia dhambi, manake dhambi haina nguvu kwetu leo. Dhambi haina nguvu leo kwetu. Shetani hawezi enda mbele za Mungu tushtaki sisi. Shetani anashitaki dhamira yako, si ati anaenda mbele za Mungu kushitaki. Giza na nuru vina ushirika gani? Maana tuliambiwa pia shetani wanapapa huko juu, anaenda anakutana na Mungu, anamwambia unajuaje wewe, unaonaje wewe mtoto wako, unaona vile anafanya na nini? Giza na nuru vina ushirika gani? Yesu hana ushirika. Yesu alipokuja duniani kama Mungu kufanyika mwili, wewe uliona akifanya ushirika na mapepo? Yeye alikuwa anachomoa mapepo ndani ya watu, anakemea mapepo na kuwatoa ndani ya watu. Mapepo ilikuwa inamtii Yesu Kristo, ilikuwa inajitiisha, inasarenda mbele zake. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So So dhambi haina nguvu ndani ya muamini.
So, je, muamini aishi ovyo tu kwa vile amesamewa? Kwamba umesamewa sasa uishi ovyo ovyo, uishi vile unavyopenda, uishi kama nguruwe? Hapana, la hasha. Paulo anafundisha alafu kunainuka maswali. So Paulo anauliza kwamba tutende dhambi kwa sababu neema ipo. Alafu anasema la hasha. Mtu ambaye amefundishwa neema alafu anatenda dhambi alafu anaokelea kwenye dhambi, yeye hajaelewa neema ni nini. Nyaraka zimepasa sauti ya kutosha kuhusu mwenendo wa muamini. Nyaraka zinafundisha pia mwenendo wa muamini, namna tunastahili kuenenda. Zimeonesha mwenendo wake ni matokeo ya ukuaji ambao ndio kukeuswa kwa kufanywa upya nia yake. Mwenendo wa muamini ni ukuaji, na ukuaji unakuja baada kwa unaendelea kujifunza neno la Mungu polepole. Unajifunza neno la Mungu, alafu neno la Mungu linakeusa nia yako ambayo inaelekea ulimwengu. Wakati ulisaliwa mara ya pili, roho ndiye aliyesaliwa roho ndiye alisaliwa mara ya pili. Sasa wewe una roho wa uzao mpya, new creation. So utashi ama nia yako haikusaliwa mara ya pili, ilipaki ile ile. So nia yako inahitaji kujifunza, ifundishwe mpaka ifike mahali kubaliana na kila ambacho ulipata katika roho. Glory to God. So ukuaji wetu ni mwenendo wetu ni matokeo ya ukuaji, na ukuaji unatokea wakati ambapo tunakeusa nia zetu kupitia neno la Mungu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So hii ni sawa na mtu aliyepewa Panadol. Haimaanishi basi ndio akonge kichwa chake kwenye ukuta. Kwani wewe ukipewa Panadol alafu sasa inamaanisha uchikongeshe kichwa kwenye ukuta ndio usikie kama kikoaje? Kitakuma ukifanya hivyo. Glory to God. Sasa huwa tukufundisha neema haina maana tunapewa watu leseni ya kutenda dhambi. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapotumia Panadol ndani ama unatumia dawa unaenda kujiharibu tena makusudi. So hiyo ni out of order. Muamini anapaswa kujua ukweli na kuchengwa katika fundisho la uhuru wake. Bora uchengwe katika ufundishwe ukweli, ujue ukweli na uchengwe katika fundisho la uhuru wako. Ujue wewe ni nani katika Kristo. So msamaha ni zawadi ya Mungu asiyoweza kuichukua tena kwa muamini. Zawadi, mtu akishakupa zawadi hawezi akaichukua tena. So msamaha tumepewa kama zawadi. Ukombozi ambao ndio msamaha tumepewa bure. Bure manake hakuna kazi tulifanya, hakuna matendo mema pale. Glory to God. Ni sawa na mwisi msalabani. Mwisi msalabani ni mwisi, lakini mwisi ambaye alikuwa anasikiza mafundisho ya Yesu, alikuwa anaufahamu kiasi kuhusu Kristo Yesu. Anasema kwamba unikumbuke katika ufalme wako. Anasema akumbuke waache kama unajua mtu anakufa na hatafufuka, kwa nini usema akukumbuke? Sasa alijua kabisa Kristo atakufa na atafufuka. Huyo mwisi alikuwa ametupu wapi? Huyo mwisi alikuwa amekiri dhambi zake wapi? Huyo mwisi alikuwa amelia wapi kwamba asamehewe? Huyo mwisi alikuwa amepatiswa wapi kwa maji mengi? Huyo mwisi alikuwa amekula sakramenti ama amekula mesa ya Bwana lini ndiye akaokoka? Ni maneno yalifanyika tu pale kwamba unikumbuke, kwa sababu halijua kwamba huyu ni mkombozi. Huyu Yesu Kristo anahubiri kuhusu habari za ufalme wa Mungu, lakini anatulumiwa bure na dini wanamuua bure, wanamshutumu bure. Na akaambia mwisi mwenzake kwamba sisi tumeshitakiwa hapa kwa sababu ya makosa yetu. Sisi kwetu ni haki kuweko hapa, lakini huyu si haki yake kuweko hapa, maana anafundisha kuhusu ufalme wa Mungu. Na akasema kwamba Yesu amkumbuke. Yesu akamhakikishia saa hiyo kwamba utakuwa nami katika paradiso. Glory to God. So Yesu alimhakikishia kwamba wewe umekubalika, umeingia wewe. So wakati mwingine tunyenyekee. Matendo mema si kikeso cha sisi kusema kwamba tumesamehewa. Ati mtu akitenda matendo mabaya sasa wokovu umepotea. Wewe kama unahubiri wokovu wapata potea, wewe endelea kuhubiri wokovu wapata potea. Mimi nahubiri wokovu wa milele, wokovu ambao upotei, wokovu ambao once umepokea ni milele. Maana aliyekaa ndani yako ndiye ambaye amenituma, na aliyekaa ndani yako ni mkuu kuliko dhambi ambayo unaitenda leo. Amen. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So
Mwamini amesamehewa milele kwa kile Kristo amefanya. Amepokea uhuru mbali na dhambi, kama Wakaladia 5:13 inavyosema. Maana ninyi ndugu, muliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe baada ya kufuata mwili. Anasema lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Uhuru wetu haina maana sasa tukosee, tutende dhambi, tuishi ofyo. Kufundishwa kwamba una uhuru katika Kristo, upotesi wokovu wako, upotesi kila ambacho ulipokea katika Kristo, haina maana sasa uokelee kwenye dhambi. Nini inakuonyesha kwamba uishi katika uhuru wako, uheshimu uhuru wako, na ujue wewe ni nani, na ufurahie kile umepata, na utembee katika kusudi na mpango wa Mungu. Glory to God. So uhuru anaosema hapa ni kuwa tuko huru mbali na nguvu za dhambi. Mwamini yuko huru mbali na nguvu za dhambi. Sio uhuru wa kutenda dhambi, ni uhuru wa kukuonyesha kwamba wewe uko mbali na dhambi. Nguvu ya dhambi iko mbali na. Bila sema kwamba kama magharibi na mashariki ilivyo, hivyo ndivyo dhambi zetu zimetengwa. Na kuna kitu tauti anasema kwamba kama Mungu angehesabu maovu yetu, kama angehesabu dhambi zetu, ni nani angepona? Ni nani angeokoka? Hata mmoja hangeokolewa. Maana sisi wote tumepungukiwa katika hali fulani 1, 2, 3. Na kama tutapima wokovu katika vitendo vyetu, basi hakuna hata mmoja angeingia katika ufalme wa Mungu. Maana standard ya Mungu ya kupima matendo ya mtu ni juu zaidi ya vile sisi tunapima. Mafarisayo waliokuwa wanatembea katika matendo ya mwili wakijihesabia haki, Yesu anawaambia nyinyi wanaamini katika mtu akisini apatikane kabisa amesini ndiye ametenda dhambi. Yesu akamwambia hata kuangalia tu mwanamke peke yake ukatamani, tayari umeshasini tayari. Sasa hicho kipimo ni cha juu sana. Wewe ni vitu vingapi umetamani? Ni mara ngapi umetamani skati zikipita mbele yako? Ni mara ngapi umeona wanawake ukawatamani? Wanawake ni mara ngapi wametamani wanaume? Ni mara ngapi umetamani mali ya mwingine? Ni mara ngapi unatamani uwe bora kuliko mwingine? That is a sin. So kama tutachipima kwenye vitendo vyetu na matendo na mawazo yetu, basi hakuna hata mmoja ataponea hapo. Ni mara ngapi umekasirishwa na ukakasirika kweli kweli ukanguruma? Wakasema mtajua mimi ni nani ya mwinichi wangu. Na wewe sasa hiyo umeokoka. Wakati umekasirika unaongea mazuri wewe. Wewe unawasa mambo mazuri. Kwa nini tunajifanya kuwa watakatifu kwa matendo? Kujifanya kuwa mtakatifu kwa matendo, my friend, hiyo ni kongo hata wesi pepa. Wesi. Ni msiko mzito. Umeshajiuliza kwa nini Yesu anasema makahaba akiambia wanafunzi kwamba makahaba watawatangulia kwenye ufalme? Azia alikuwa anaambia wanafunzi ama Mafarisayo, enda usome pale utajua. Kahaba anaingia mzima, yeye anaamini Injili. Na wewe unaendelea kusema ukimwambia acha ukahaba ndio uokoke. Na yeye anaamini Injili. Akiendelea na ukahaba mwisho anakuja anaacha ukahaba kwa sababu kuna kitu chakula mzuri cha neno la Mungu anakula ndani yake. Mtu anaokoka leo namwambia enda acha sigara, waacha pombe, waacha siki kufanya nini. Wewe mwenyewe ulifanya hivyo. Uliokoka ukaacha kila kitu mara hiyo. Mambo ya ukuaji wa kiroho ni safari. Huyu mtu lazima afundishwe polepole. Afundishwe mpaka hiyo hamu na shauku ya kufanya mambo ambayo anafanya kinyume na neno la Mungu ishe. Wewe una uwezo wa kutoa. Na hiyo watu wanauliza unaombea mtu kwamba natoa usharati ndani yako na toa sijui watu ndani yako. Wewe unaombea mtu itoke. Una nguvu za kutoa. Neno la Mungu lina uwezo pekee. So lazima mtu ajitoe na kujikabidhi katika neno la Mungu fully. So anasema tunaweza sema Paulo anawaambia Warumi kuwa dhambi haitawatawala sisi. So ukisoma pia kwenye Warumi kuna mahali Paulo anasema kwamba dhambi haitatutawala sisi. So dhambi haiwezi kumtawala muamini. Muamini yu juu ya dhambi. Amen. Na tumeshinda dhambi kwa sababu Yesu alishinda dhambi. Na sisi tuko ndani ya huyo Yesu Kristo. So tumetangazwa kuwa tuko huru na pia ni wenye haki mbele zake. Katika jina la Yesu. Tuombe. Nataka kurudia nyuma yangu.
Sema, Baba, nakushukuru kwa wema wako kwangu katika Kristo Yesu. Asante kwa wingi wa neema yako ambao katika huo nimepokea msamaha wa dhambi zangu. Amen. Endelea. Sema, ninaomba na kupokea kuwa nia yangu itaendelea kupokea nuru ya neno lako kwa upole na hata kulitenda katika maisha yangu. Ninatembea katika ushindi wa neno lako. Amen. Fanya ukiri huu. Sema, nimekombolewa milele. Nimesamehewa kwa toleo moja la Kristo. Ninao ukombozi wa milele. Sio kwamba nitasamehewa au niombe kusamehewa, bali nimesamehewa milele. Nimekombolewa kwa damu ya dhamani ya mwana kondoo Kristo Yesu. Msamaha wa dhambi zangu hauna kikomo. Thamani yangu ni katika Kristo Yesu. Ninaamini katika ukweli huu. Amen. Amen. Baba amekubariki sana. Wewe ni mtu wa maana na kupenda kwa uaminifu wako katika neno la Mungu. Nikukaribisha tena kwenye mikutano yetu ya ibada Jumapili kuanzia 2:30, na pia tuko na matarasa pia inaendelea hiyo siku ya Jumapili. Ni vizuri njoo ujifunze kuanzia muamini mpya. Ukienda kwenye channel yetu ya YouTube God's Glory Believers Community Church, utakuta mafundisho ambayo inaendelea pia. Baada ya ibada zetu tunakuwa na classes za new believers, kuamenda, kuwasaidia kuelewa, maana kuna watu wengi hawajui kama wameokoka lakini wanaenda kanisani. Hata hawezi elezea mtu kuhusu wokovu, wala hata hawezi tetea imani yao. So tunafundisha kutokea chini kabisa. Tunakukaribisha katika mikutano hiyo. Na pia siku kama ya leo ya Thursday tuna mkutano wa maombi kuanzia saa 11 mpaka saa 12 na 15, nataka 15 ama na nusu tukichelewa. So tunakualika, na pia tuko na mikesha every first Friday ya mwezi. Tunakuwa na mkesha, so karibu sana. Kuna mikesha zingine za viongozi za waimbaji. Njoo ukutane na sisi na utasaidika sana. Na pia ni kuhimiza kwa upendo wa Kristo kwamba usisahau subscribe hii channel. Tunaomba kwamba tuweze kufikia idadi ya subscribe ambao wanahitajika kwenye sheria YouTube, angalau subscriber 1000, ambapo itatuwezesha sisi kuweza kufanya YouTube live. Na naomba kwamba uweze kusubscribe, uweze kushare na rafiki, share na ndugu, share na dada, share na mama, share na baba. Washirikisha hii channel kwamba ni channel ya upendo, ni channel ambayo inafundisha kweli ya neno la Mungu. So washirikishe na waambie kwamba wasisahau kusubscribe, ili tuwe tukikufikia live, ili hata tuwezeshe pia kuweza kufanya uchambuzi mzuri wa live kwenye YouTube. Tunakiwa live online kabisa. Unauliza maswali, tunasaidiana katika kupata majibu na kusaidika kwa hii safari ya wokovu. So usisahau kusubscribe, usisahau kulike pia. Nawashukuru pia watu wa kanisa langu pia, kanisa la Kristo, ambao ni wanafunzi wangu. Nawapenda kabisa na upendo wa Kristo kujitoa kwenu. Akina Pastor Mazzio, Mungu awabariki sana, Mungu awalinde milele. Akina Pastor Margaret, Pastor Utieno, nawapenda kabisa na upendo wa Kristo. Pastor Joshua, wow, kabisa nashukuru hao watumishi wa Mungu, wamekuwa msaada, wanafanya kazi ya Mungu kabisa kwa bidii. Mke wangu ni mchungaji pia, anafanya kazi nzuri, na muenzi na mheshimu kabisa kwa upendo wa Mungu kwamba anafanya kazi nzuri katika huduma. Na pia tunaye mwinjilisti pale Pastor Robert, pia ni mtumishi wa Mungu mzuri kabisa, mnyenyekevu. Anatoka sehemu za Kikuyu, sehemu za Kikuyu Wangike, wafikia Wangike. Hizo area za Wangike kule. Uko wewe ni mtu wa Wangike kule, ambatana na ndugu Robert. Kila Jumapili tunakuwa naye kwenye ibada zetu, mikesha tunakuwa naye. Ambatana na ndugu Robert ya kulete mahali pazuri. So niko na wengi kabisa ambao ni watumishi wa Mungu watiifu, wanyenyekevu, ambao
wameamua kabisa kujidhabihu maisha yao kufundisha kweli, na hawaogopi chochote. Inapofika swala la kufunua kweli ya neno la Mungu, wako very clear, na nawapenda sana kwa sababu ya ujasiri, na hawako tayari kuweza kuingia vichakani kwa ajili ya kufundisha uovu. Wamejikita kuhubiri kweli. So hawa ni watumishi wa upendo kabisa, na watumishi ambao tunajifunza nao, tunafundisha nao neno la Mungu. Kuna upcoming, kuna wengine wanakuja, kuna wengine ambao tunawalea pia. Tunajua kwamba tunaenda mbali. So ni kushukuru kabisa wewe kwa uaminifu wote, na kushukuru na kupenda. Siku moja najua kwamba tutakutana pamoja na tutaendelea kulishana. So niseme kwamba leo pia Mungu amekubariki, na Mungu wa amani awe pamoja nawe katika jina la Yesu. Amen. Glory to God. Shalom.